mbona huyu jamaa anashikashika huyu demu hiyo? Ademu hadi ya mtaki. Kini waka demu, ya wamevaka kana dance kwa. Wow. Lakini, I think ni vixen tu. Labda si demu yake. Ah, wewe. Uo ni wewe figa yake. Yeah. Mina vina mademu hiyo napenda kudansi hiyo mzee. How do you dance? Yeah. Ah, uo na singi kidogo. Lakini uzi, ujai dance kama huyu. Sasa ya wani mabixen. Sasa unajua huu ni mweupe. Napenda mademu mweupe. Ti mademu mweupe tena. Wana this smile mzee, dental formula mzee. Why you wait on you? Alafu ona, ona. Wale kidogo. Wana unapotea hapa. Sasa unashinda hapa ukiongea tena. Sasa dimi kama ni mrembo si mrembo. Mimi hata baby. I'm very sure. By next year, by next year nakuja kutafuta demu mweupe nioe. Ti demu mweupe uoe. Wewe unajisikiza venye unasema wewe mani jokes. Sasa kwani kwa demu mweupe ni shida? Na mimi si mimi nakwanga ready unaweza nioa anytime. Babes tunaishi hadi wenye hadi huu wenye anavaa hadi heels. Sasa mambo na kuvaa heels babe like tumeishi na wewe 2 years. Unataka kuniambia like utanioa? Wewe ni demu yangu. Lakini sasa nikuje. Si mimi ni demu yako mimi ndo utaoa ama? Mimi nakwanga ready. By the way babes ulikuwa umeniambia ni mimi utanioa lini sasa? Mimi uliniambianga tu. Eh kwani tukaanza kudate ulikuwa uniambia juu kinikatia hadi. Mimi nataka kuoa demu mweupe anavaa heels akona figa kama hiyo. Unaona huyo demu? Akona figa kama hii kwani babe? Si ulinipenda venye niko. Si ninakwambia wewe ni demu yangu. Akona heels. Si heels utanibaia. Lakini kama nikuvaa nitacheza the dressing code nivange smart. Hasa ukianza hapo kusema utaoa demu mweupe kwani nakaaje mimi? Si I'm cute still na kuna bidi hadi wenye wananikatianga na wakata. Well, dark skin. So mimi sisi nasikia sisi wa dark skin. Sasa ndio unanirushanisha kwa nini babe nilikufanyia? So nikadi unitaki kabisa. Nikwambia aje ni demu yangu. So kama ni mimi ni demu yako sasa hii nifanyie. Tutakuoa mimi nitakuja kuoa mwenyako na akabe anataka. So like honestly, sasa tunafanya nini na wewe? Si tunakulana tu. Kwani mbona unakuwa ulikuwa na hopes mingi? Yenu unanipea hopes za kuwa bibi yako babe hadi nime na plan future na wewe. Kukupatia watoto guy. Alafu sasa umeanza stories zingine. Ona mimi sijai kupea hopes za wewe kuwa wife yangu. Unakuangaje babe? Like so sasa si unaendelea kutafuta dem? Mimi na wewe mimi nafanya nini na wewe sasa? So mimi ni jipe. Mimi sijui utafanya kwa sababu mimi kuoa. Hawa ni nyamazi unakuangaje hadi sijui kichwa chako fanya nakaga. Yaani mimi unalitakia advance. Ndio ndio advantage. Yaani sasa kwani nikitaka kuoa wewe umeupe una shida gani? Mtu mwenyewe ashajiambia ati ndakuja kuoa nani? Ah, mzee zio yeye. Nataka mtu mwenye akaa fiti. Kuna figure ninajua. Kila kitu.